Uhuru Kenyatta nikiwa personal assistant wake kumtafutia kura. Tangu nilipoandikwa kazi 1989, ni mzuri nieleze pale nilifanya kazi. 1989 nilifanya kazi Wizara ya Home Affairs. Mwaka wa 1990 nikakuwa Kirinyaga. 1992 nikakuwa Office of the President nikiwa personal assistant wa Professor Philip Mithi. 1993 nikakuwa Kiamba pale Kiambu. 1996 nikakuwa Limuru hapo Kiambu. 1997 nikakuwa Kakamega. 1998 nikakuwa Narwa Laikipia. From there mwaka wa 2002 nikakuwa personal assistant wa Uhuru Kenyatta. I have never worked here. Na kama kuna mtu aliniona nikifanya kazi leo aseme. Kuna mtu aliniona hapa? I've never. Mimi nimefanya kazi wilaya ya Kirinyaga, nimefanya Laikipia, nimefanya Kakamega, nimefanya Garissa, nimefanya Nairobi. Wewe Li Kinyanjui, unasema ati sisi tukuje hapa tuombe msamaha. Sisi hatuwezi omba msamaha kwa sababu hatujafanya makosa yoyote. Tumekubaliana? Wewe Li Kinyanjui ndio unatakiwa kuja Moro uombe msamaha. Kwa sababu babako mzazi aliyokuzaa alikuwa commander in chief of the armed forces and the president of Kenya watu ya Moro wakiumia. Tumekubaliana? Wewe Li Kinyanjui, you are the one to come to Moro and apologize to the people of Moro for the sins of commission and omission by your father, who was a president of the Republic of Kenya and the commander-in-chief of the armed forces. Kwa hivyo wewe achana na mimi. Wewe ulikuwa unafikiria ati tutachokora hii watu wanichukie mimi. Watu ya Moro mmesikia nikitetea watu ya Wakikuyu. Nimekuwa na gereza. Nimekuwa gereza. Alitaka nisikuje hapa nisiongee mambo ya unga. Lazima tuongee mambo ya unga. Eh?